Buku niandikwa hapa bana. Berarti ikam hapa kuna mali safi safi. Ngoja nitafute hapa naweza paangukia kakitu hapa. Kai! Kwanza kaka kuna rangi ya dhao bana, mali safi safi. Hii ni moto hii, hata lazima nichukue. Mimi nikachati mdogo mdogo nikachukue. Sasa nichukue kamoja tu hapa. Noma sana. Sawa. Kwanza nikasalimia kwanza. Hapa najua mambo itakuwa sawa. Hai. Guy is insisting too much. Could it be my ex-boyfriend trying to blackmail me? Oh, maybe not. Hello dear. Yes.
Sasa uko aje lakini? I'm okay. How about you? I'm fine. All right. Niambie. Hello, hello. Uko fine lakini? Yeah, nakusikia. Niambie. Oh. Hey, ile mpango iko aje lakini? Are you coming with me? Mm-hmm. Sasa unaniambia ni come and I don't know your place. How am I going to manage to there? No, I'll send you the pin. I'll pin you, my dear. Aki, don't fail to come, please. Aki, I tell you, if you fail to come, I'll just die myself. I'm really missing you. I'm just waiting for you, dear. Aki, please, don't fail, please. I beg you. Alright, I'll send it, but you cannot get lost. Okay, then send me the pin. I'll be there. Mm-hmm. Okay, thank you. So I'll be waiting for you. Okay. Ni sawa baby, mi nakungojea tu. Aki usikose hata kidogo. I'm waiting for you, my darling. Okay then, we'll see you there. Okay, so thank you. Asa. Baby, I'll be waiting for you. Sarah. All right, on my way. Okay, thank you. Welcome. Yeah. I'm going to show. Lakini hujapotea, si ndio? Sijapotea. Nimekupea direction poa. Yenyewe, wewe ni mzuri kwa kupeana direction. Unajua nilikuwa naogopa pia, ni mara ya kwanza unapatana na mtu. Kazi zingine nakuanga tu, nakuwa na uonga sana. But anyway, thank you by the way, umefika. Nimeshukuru sana by the way. Huku ndio kwangu sasa. So karibu sana. We feel at home. Mimi naishi huku sasa. So, sijui unajisikiaje, unaweza kuwa na uoga. Karibu sana lakini. Asante. Yeah. Can I make you? Nyumba yangu ni poa. Can I make your house? Nikujigeza tu kama mjipaka kweli kweli. Ananikalia mzee amemari. I just hope not. Kozi miaka yote, nimekuwa nikiomba Mungu anijalie jamaa ameweza kaa huyu. Huenda ndoto yangu inatimia hivi karibuni. Unajua wanaume wa siku hizi kikosa kujiangalia na kujikaza unaweza tukaa maisha baya, lakini mimi tu ni ile tu nimejitoa tu na kujikaza tu kama mwanaume by the way. That's great. Yeah, I want to make you a drink. Which one do you want? Unaweza kuwekea mango juice, del monte ukitaka del monte iko, ukitaka kuenja iko, kitoka soda yote tu ile. Yote unaweza chukua tu kwa fridge tu. Kama what do you want? Thanks for your drink, lakini just offer me a glass of water. I'll be okay with that. Hey, water? Yeah, nimetembea, nimechoka, so I feel thirsty. I think glass of water will be okay for me. Okay, anyway, acha nikuwekee maji. I think you need a cold water. Yeah. Okay, thank you. Is the water. Thank you. Anyway, naweza niambia sasa. Unajua zimekuwa tu ni masiku tu tunaongea kwa simu. So niambia. Umeniita, I've come. Ulisema nisipokuja utajua. Wallahi sikuwa na kuficha. By the way, nilikuwa met. Unajua mimi by the way nilikuwa na vitu nikatamani tu. Vile niliangalia hivi tu then
one thing nili appreciate vile nilikuongelesha huku nikana, by the way ulinipokelea tu poa. Mimi nikakutumia message ukanipokea. I thought by the way utaanza kuniambia oh sikujui. But anyway, umefanya poa by the way umekuja by the way. Singetaka kukuongelesha ama ati ni kuapproach vibaya, you know. Hii ni maisha na ya Mungu ni mengi. So sinanga hiyo tabia ati mzee ameniongelesha and then nimuongelesha vibaya, no. Yeah, I think it's good to make friends. So that's why I have sacrificed myself. Thank you very much. Karibisha wewe, nimekukaribisha kwa kabisa kwa hiyo. Mimi naweza furahia sana hata at least by the way nikiona baadaye nakaa na wewe huko. Mimi huko na shingi tu peke yangu. Nakaanga tu peke yangu. Mbate. Eh. By the way nimekaa tu hizo hiyo maisha tu peke yangu. So unaishi nyumba yote peke yako? Eh, by the way mimi naishi hapa lakini kuna jamaa fulani tu best yangu tu by the way. Na anakujanga tu hapa nakaa na yeye, but most of the time unapatanga yuko hapa, unapata tu ni mimi niko hapa, but I wish tu siku moja tu utaweza mpata tu hapa tu, hata na ningeomba tu baadaye ukae kae kidogo tu, at least anaweza kuja juu, unajua ni masaa yake toko ya kutokezea wira. Ai hapana, mimi sisi ngoja, kuna na rush. Uh-huh. Ni ile tu for your respect. Nimeamua tu kuja nikuone, and I'm happy to see you. So sitamani kungojea best yako, but since we are together next time, I hope nitamuona. Yeah, hii inaweza kuwa tupo hapo hata by the way. Ile unajua pia mimi ni vile nilikupata tu, nilipenda tu nikakupenda tu, lakini bado napenda sana kukaa kwa simu. The most of the time unaonekana tu are chatting. Ni ile tu kujikibisi na simu, unajua hii mambo ya WhatsApp. Unajua sio baya tu, mwingine anaweza kuona tu vile nilikuona. Sasa hii ndio inakuanga tu ile. Ndio ile kitu tu, si kama majamaa tunaongopanga tu, unajua pia. Are you jealous? Umenipata tu leo ndio. Wewe spenda kitu na ukose kuwa jealous. When you love something lazima ukue jealous, you know? Anyway, don't worry, it depends with my heart. Nikikupenda, okay. Nimekupenda. Mhm. Jem. Yes ma. Niaje. Kwa. Aya. Nataka nitengeneze kanini before aende. Yeah. Saba kalishi saba by the way. Unajua masaa bado pia. Eh, imesonga kidogo lakini. Ama Arista? Hapana, mimi sitangoja saba. Thanks for your welcoming. I'm very grateful. Si at least tu kidogo, at least ndio best yangu amekuja pia. No please. Nimemwona. I beg to leave. Nimekwambia na rush somewhere. Okay. So siku nyingine tafadhali. Sasa ina shida na nimeshukuru lakini. Poa. Sasa ni kidogo safi. Let me see dear. So thank you. Sasa tunaenda poa lakini. Sawa. Nimeshukuru. Okay. Let me see dear. Let me see dear. Thank you. Okay, bye. Sasa you too much. Bye. Bali safi. Ambia na nacheza na nini? Wewe au kuchambu. Sasa unajua mimi nayo. Sasa na mimi jemu, kuna kitu nilikuwa nataka. Lakini sasa nimeshtukia hapa, hata simu yenyewe nimeacha. Kitu nilikuwa nataka kuja kuonyesha, simu yangu nimesahau. Kwa nini nimeacha wapi? Sitapata mara. Tuari itabidi sasa kwanza nikimbie nichukue. Hata sio kama utaipata. Inaweza poro. Acha niende nichukue. Rudi sai. Sasa simu yangu sasa. Hadi utapata kama nini. Nilikuwa nataka kukupiga sai baadaye. Sawa. Kila mara kuna mademu akishika area hii, anashika saidi, kutoka saidi, anashika ni network, hiyo ni wifi inashika. Are you serious? What you're telling me?
Si mimi, weo, mimi, weo, mimi, tukwa. Thank you. Nampenda sana huyo jamaa. Lakini haki niko na stress. Imagine kuna kitu nimeambua na jamaa fulani ati wanaishi na yeye anaitwa kitu machua. Amenifuata kwenye nimetoka. Hata akaniambia oh sijui huyo jamaa venye ni mbaya, anapenda wanawake, akona wanawake wengi, sijui mara au sijui. So mpaka nikachanganyikiwa nikashindwa nazo hizi ndio za wapi? Wewe usisikize za watu. Unajua watu wanasema. Lakini unajua huyo jamaa wanaishi naye lazima awe anajua huyo mtu sana. Na tena ameniambia wamelelewa na yeye pamoja tangu utotoni. That means anamjua. Na kama wanaishi pamoja kwa nyumba moja, lazima awe anaonanga au mademu akileta kwa hiyo nyumba wakitoka na wakiingia. Lakini bado namshuku. Kinyama penye alikuwa anaongea hata sielewi, simuelewi kabisa. Lakini pia huwezi jua labda yule besti yake ana moyo chungu. Wewe tu kinitafanya. Wewe tu kwa tu na yeye mchunguze kaka atakuwa tu poa kana yeye. Lakini ka pia atakupeleka. Acha na tu. Sawa, let me try to do my research. Nikiona penye mambo itakuwa, nikipata ni ukweli nitaachana tu na yeye na ningoje wakati wa Mungu ufike. I know God has a good plan for me. Najua nitapata yule wangu. Lakini ningeomba Mungu sana akuwe ni yeye. Huyo jamaa haja tu. How about you? Tutaonana. Poa. Na hii ni how much? Hiyo ni 120 hivyo. 120. Nakupromote. Poa. Sasa kwanza niongee na hiki jamaa. Lakini leo sijali utapata mpoa kasi mpoa. Sawa, bye. Haya. Kuja sahi niko hapa karibu Penda. Kuja sahi. Sawa Penda. Kuja sahi. Poa, I'll be there soon. Sawa. Hai. Ngani ndio ile ile kufanya ukuje kama umekasirika. Unakaa tu umenuna.
Really? Yeah, please. Should go back for the but that's time I'm going to. At least to be a little bit. I'm going to. Hey! I'm going to. I'm going to. I'm going to. Just rush, please. I just take this cup, then I'll be out. Sir, what are okay, now. Sure. Anaweza kuwa ananicheza hivyo yani. Yaani ile namba hii ni namba najua hii. Ni kitu majua na memesave shemeji. Aki huyu leo atamjua. Acha tu. Smart, hivi hata welcome kiss hauna. Nichezee akili. Fanya nitoke kwa shughuli zangu, nitakuja kukuona. Fanya hiyo maneno tafuta. Nataka kujua ukweli. Akunipea tu hapo. Kuna mama mmoja tu hapo. Ya ngoti ya mashuhuda ya mimi na kwa nini shida sasa? Sasa hiyo Rita. Hii ndio ndio kwa mwenye kuna mimi na kumwangalia. Hii ndio ndio mwenye kuna mimi nazo usi. Sasa wewe shinda hapo mimi wacha nikwambie huyu mtu alimeniambia vitu mingi. Calm down, I'll explain to you. Nini yeye amekwambia? Amekwambia sasa alikuwa anakuelezea ni kitu macho anti yako huyu. Unajua saa zingine nyinyi mnakuanga na ujinga mwingi sana na sijui kwa nini mna. Wewe na wewe nimekusaidia siku mingi sana. Na kuanzia leo saa hii tumekanyanga hapa. Usikuje kwa nyumba yangu. Jaribu ndio unajua. Naweza baki na wewe. No.